Escriba a Moade. Mheshimiwa future president wetu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Omalwa, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Mwenje na Pastor Musili na Mwololo ambaye amekuwa ordained leo barikiwa kwa kanisa, na wananchi wote wa hapa kwa leo na Mkuru. God is good. And all the time, tusalimiane tu kwa hewa. Mimi ni Waititu baba yao. Kuna wakati nilikuwa mjumbe wa hapa, mpaka Mkuru kwa Rube, mpaka Kamuru. Hizi constituency sita, mimi ndio niligawanya, zikawa na wajumbe sita. Nilikuwa peke yangu, na Mheshimiwa Mwenje baba ya Mheshimiwa, pia alikuwa mjumbe hapa, na kulikuwa na wengine mbele yetu. Ile kitu ambaye imenifurahisha leo kwa sherehe ya leo, nimekumbuka vile Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2007 saa ile kulipigwa kura, Kibaki akachaguliwa rais. Ishindwe, sindio? Si hewa UDA ishindwe? Si watu ya UDA washindwe? Wakiongozwa na rais wao? Mi nataka niwaambie hivi, siku ya 2007, wale ambayo mnasikiaga kama ni historia, Mheshimiwa Kibaki alishinda, kukawa na shida, akaenda kwa kazini yake Kalonzo Musyoka, akamuita, akamwambia kuja tutulize nchi. Akakuja na akawa vice president yake, na kwa uongozi wa Kibaki ambaye ndio ilifaidi nchi hii, waliongoza na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hiyo ndio historia ile ya ukweli. Hawa ndio walileta free education, ukumbuke hivyo. Masomo ya bure ililetwa na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii hospitali mnaonanga hapa ya Mama Lucy Kibaki, ambaye mimi ndio nilijenga nikiwa mjumbe. Mimi wakati huo nilikuwa mjumbe wa hapa. Mheshimiwa Kalonzo na Kibaki ndio walileta. Hii dispensary iko hapa Mkuru kwa jenga hapa juu. Hii dispensary mimi ndio nilijenga wakati wa Mheshimiwa Kibaki na wakati wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mashule ya secondary 11 hapa Embakasi yote na primary school 6 ilijengwa wakati hiyo. Kwa hivyo mimi nikiona Kalonzo Musyoka leo hapa tukiwa na yeye, mimi nakumbuka ile serikali iliyoongozwa na Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mimi nilikuwa assistant minister na mjumbe wa Embakasi yote. Na mimi nataka niwaambie hivi, vile mmeona hii serikali ambaye sisi watu ya mlima tulikuwa tumeunga mkono sana, mimi nilikuwa mmoja pale, sisi wale tumekuwa disappointed 100%. Tuna regret vibaya sana kwa kuchagua Ruto kama president wa nchi, kwa sababu kutoka siku ile alichaguliwa wananchi walianza kulia. Kutoka siku hiyo bei ya mafuta ikaongezeka, mahasula wakaumizwa. Juzi mumeona manyumba imebomolewa hapa Nairobi, watu wamebomolewa manyumba, watu karibu laki moja 100,000 saa hii wamebaki bure, wanalia usiku na mchana. Mumeona wananchi wanalia, bajeti hii iangaliwe tena, wanajipiga kifua ati lazima ipite vile inatakikana, vile wanataka. Wanaenda wanahonga wajumbe ndio wapige kura ya yes. Lakini wacha niwaambie nyinyi watu ya pande hii,
Wale watu wote wamepiga yes katika Mount Kenya region. Hawa watu wamesaini tiketi ya kwenda nyumbani. Hakuna hata mmoja atarudi kwa kiti yake. Wananchi wamekasirika. Wananchi wameumia ya kutosha kwa sababu watu wote sasa wanajua. Hii ni serikali ya mateso na serikali ya madharau. Wanadharau wananchi wale waliochagua. Mimi nataka niwaambie tafadhali nyinyi watu ya Wiper ndio huko wengi hapo. Nyinyi mjue watu wa Mount Kenya kwa sababu ya kazi ile Kalonzo aliwafanyia wakati wa Kibaki. Sisi tunamheshimu. Na muache aende akaongee pale. Ile wakati kubwa yake haitakiwi kuwa kwenu. Unasikia? Hapa zane anatuma watu wengine. Yeye anatakiwa huko kwa mlima kwa kazi yake. Sisi ndio tunamtaka huko zaidi kushinda jini. Namna gani? Ama namna gani? Tumekubaliana namna hiyo? Hebu nionele ni wangapi wamekubali. Tuachilie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aende akatafute kura kwanza kwa makazi wake na watu wengine Kenya mzima kila kona, sio? Ndio ikifika 2027 aongee na watu wote na apewe kitu bila kupingwa, sio? Yeye ako qualified, amefanya kazi muda mrefu na tena jina yake iko clean na ni mtu wa roho safi. Ni mtu wa kusimama na wananchi, sio? Sasa saa hii umesikia kijana ya Attorney General Justin Muturi jana amekuwa abducted na polisi. Anafungiwa baada walikuwa wanafuatana gari na mheshimiwa huyu mwenje. Akafungiwa na polisi na akamolewa kwa kiti. Wakaenda na yeye na mpaka saa hii hajulikani pahali yake. Nini na wasii tuombee familia ya Justin Muturi na ukiona namna hiyo lazima kuna kitu Muturi amekataa. Amekataa kupelekwa kona kona. Sasa wakajua moyo kijana yake, wakafija kijana jiaongee na baba. Hii ni serikali ya mateso ama nini? Mimi nataka niwaambie waacha 2027 ikuje iende nyumbani. Niwaambie wamekubaliana na mimi serikali hiyo iende nyumbani. Alafu niwaambie kitu moja kwa hisani yenu. Ukiona mtu ambaye amepiga yes kwa hii mjadala hata kama ni ndugu yako, ujue yeye amesema wewe wewe kama unyongwe. Kwa sababu maisha yamekuwa impossible, si ndio? Na mimi nataka niwaambie sisi watu wa mlima sahihi. Sisi tuko kwa shughuli ya kuungana. Tunataka tutakuwa one unit. Mkiona wengine wadogo ati wanaongea sahihi wanapiga nduru huko, wachana na hawa. Mount Kenya inasimama imara na Mount Kenya imetoka kwa UDA. Hiyo maneno ya UDA tumesahau. Hata kama hatujaingia Wiper kama mimi sijaingia yule Azimio, lakini sisi wote tumetoka wa? Tumetoka kwa UDA, si ndio? Ila kitu tunataka our former vice president na future president wetu sasa avae kabut avae rubber shoes atembee apande mlima. Apande mlima? Tunajua ni kazi yetu na yeye anajua kupanda mlima, si ndio? Na sisi tunakushukuru Mheshimiwa Kalonzo, ujikaze usii wakati vile nyota zote zinaendeshana, wanaharibu maneno ya wananchi watakazika peke yao. Wewe watu wanajua wewe ni mtu mzuri, mtu mtulivu. Kwa hivyo nyota ya Mwenyezi Mungu imefika wakati wako. Thank you so much, God bless you. Na watu ya Mkuru mjue, kwa sababu lazima niwaambie, si mnajua nilikuwa kama na Wakiambu? Si mnajua hivyo? Si mnaona na hiyo sisi wa Kikuyu hatujawahi panda kiti ya gavana? 2027 mtuangalie na jicho mzuri. Hata sisi, hata kama sio mimi, watu ya mlima, wakati hii ya 2027 sisi tunataka kiti ya gavana wa Nairobi, ndio watu wale wote wanaumia saa hii warudishwe laini, kwa sababu yule hapo saa hii sisi hatuoni akitusaidia, si ndio? Thank you so much, God bless you. Na tuko pamoja na Mungu awabariki watu ya Mungu. Thank you so much. Asante.